sehemu yetu ya wakilishi hapa inatumika kama conduit ya kuleta watu, conduit ya kusafirisha drugs na bangi na kila kitu, hata conduit ya kufanya biashara ya bunduki. Na kusihi kwa jina ya nchi yetu, utuhakikishie ukiwa chairman ya kamati ya usalama, utawanasa hawa na hii mambo ya drugs, na hii mambo ya human trafficking, na hii mambo ya hizi vitu kasia yote itaisha kutoka pa sub county yako. Na OCS na chiefs, muzishukue hii kama ile baraza ya kidogo tu tunafanya tunaondoka. I am personally available here and I've taken a personal interest. Hii kitu ishe, sio tu ile kuja tunaongea hapa na baada ya baraza inaisha, hapana. Ni either nyinyi mushirikiana na sisi kama kamati ya usalama tumalize hii mambo ya human trafficking na drugs, ama serikali tuseme ya kwamba sisi tumeshindwa, timu ingine itumwa hapa. Na pendekezo ya haraka inakuanga ni mambo ya operation, sababu ile timu ambayo iko chini imeshindwa na kazi, so operation ikuje hapa. Na nikawaelezea vizuri, during my term singetaka operation iitwe katika eneo hili. Kwa nini? Hakuna mahali operation huwa inaingia, wananchi wanaazwa bila kukwaruzwa, even wale wako innocent, hata wale hawana makosa. Kwa hivyo wakati mzuri wa kujitokeza kushirikiana na serikali na timu ya security kupambana na human trafficking na drugs trafficking ni sasa, wakati saa hii kila mtu ameamua kuungana pamoja. Tukishindwa wakati huu, yenye yatafuata hayatakuwa ya kubebeleza, na najua itaumiza watu wengi, hatungetaka hivyo. Na wahakikishia kwamba ile timu niko nayo saa hii vile naijua na vile nimekaa nayo na zile hatua tumeanza kupiga, sioni tukishindwa. Na kama vile wamewaelezea, usijaribu kutafuta DCC wakati gari yako imekamatwa. Wewe hata kama ni kiongozi ukikamatwa, tafadhali mimi usinipigie simu. Ukiwa mwananchi ukikamatwa kwa hii mambo ya human trafficking na mambo ya drugs, tafadhali usinipigie simu kuniambia mambo ya kuongea. Tafadhali wachaneni na hiyo mambo ya drug na human trafficking. Iko na madhara, sio kwa hapa kwetu bali nchi mzima. Na hatuwezi nyamaza tushuhudie nchi inaangamia. Na sisi tumepewa responsibility ya kuchunga usalama wa wananchi. Tukiangalia kwa macho, hatutakubali. Na tukubaliane kwa hapa ya kwamba yale ya mapendekezo ambayo mumependekeza hapa, sisi kama kamati ya usalama tunaiunga mkono 100%. Asante. Wananchi, msiruhusu hizo bidhaa zipite hapa. Kamati ambazo ziliundwa, najua kwa wale ambao wanafuatilia hii maneno, wanajua wazee walikaa chini, kumeundwa kamati. Mheshimiwa, nitaomba tu support hizo kamati zitusaidie kufanya hii kazi, na isikue kuna hata mmoja, hata yule hajatoka hapa eti atapita hapa. Najua kuna magari zinatoka upande wa west, watu ya Eldas town, msifikiria hatujui kuna magari kutoka Eldas town. Hakuna yule tutaacha nyuma, na hakuna gari ambayo itapita hapa tutasema eti hii si ya kwetu, eti ni ya northern man, ya wapi. Hatutafanya hivyo. Mradi tu umepita kwa eneo letu, tutakuchukulia hatua, na hatutajali wewe ni nani, na hata ni nani anakusupport. Haijalishi ni watu ngapi unataka kushughulikia ama unahonga, hatutataka kujua. Kwa hivyo nawaahidi ya kwamba kwa upande wetu kama kamati ya usalama